wakati nikizaliwa kulikuwa watu wajasoma sana, kwa sababu nafikiri hata hiyo kitambulisho nile wenye kuandika nilichukua ile ya mkoloni. Sasa wakati nilipokuja hivi vya Kenyatta tukaenda kubandilisha, sasa tulipokwenda kubandilisha tukarudisha vitambulisho. Sasa wakati tulivorudisha sikupata hiyo kitambulisho, siku hiyo ikaenda ikapelekwa pale, tulikuwa tunageuzia Makinga. Sasa walipokuja Jumatatu, ilikuwa siku ya Jumaa ndio walichukua. Jumatatu walipokuja wakaja wakasema wale watu walirudisha vitambulisho hatuna na hatujui sasa ziliandikwaje. Sasa wao wakanibandika mwaka tu ule ambao walifikia ambao hata si wangu, waliniandika ya kwamba nilizaliwa 1948 lakini sasa hapo nikakubalizwa kwa sababu sasa wangu wanafasi ya kuandikwale wakavuruka hiyo kitambulisho. Lakini nafikiri miaka yangu pia iko nyuma, kwa vile naona hiyo vita ya pili ilikuwa 1939 niliona na nilikuwa mkubwa, nilikuwa mtoto wa kuchunga. Before independence, the education was very low because the colonial, during that time before independence, the colonial government did not want Africans to have better education. And since we achieved the independence, slowly by gradually, the government that we had for the late president, the founder of the Kenyan nation, the Jomo Kenyatta, improved education for the African people. Then, since then, the country gradually, by degree, it has gone in a rapid position. And as soon as we talk now, we are now celebrating. We are now heading to celebrate the independence on Jamhuri Day, which will be 12 December 2007. We can be proud. 2017. We can be proud of what we achieved by the present government. Ukatolewa pia mwaka mzima shilingi 30. Mama akabaki hiyo ng'ombe akabaki na shilingi 10. Hiyo ng'ombe alinunua gunia 2 za mahindi. Gunia moja ya mahindi ikawa shilingi 5. Kwa hivyo naona kutoka hapo zaidi gunia na vigere imefika karibu 2000 na kitu. Nilianza kufanya kazi ya kuchunga ambayo nilikuwa nalipwa shilingi 3 kwa mwezi, shilingi 3 kwa mwezi. Nikaendelea mpaka nikaja nikaandikwa mahali kwenye distributor ya bia. Nikifanya nikilipo shilingi 90 kwa mwezi nikusupply bia na lori. Ndio hivyo naona mambo si mabaya hapo tumefika.